Mshambuliaji mpya wa Yanga Waziri Junior amesema anajisikia faraja kupata nafasi ya kuchezea katika klabu hiyo ya Yanga, kwani aliweka ahadi na mama yake mzazi kabla hajafariki kuwa ipo siku atakuwa mchezaji wa timu hiyo. Waziri amesajiliwa na Yanga kwa mkataba wa miaka miwili akitokea katika klabu ya Mbao FC kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara utakaoanza Septemba 6 mwaka huu. Waziri alimaliza msimu wake akiwa kinara wa mabao ndani ya Mbao FC akifunga mabao 13. Mama yake mzazi alifariki dunia miaka miwili iliyopita. Akizungumza na Champion Jumatatu, waziri alisema, nilimwahidi mama yangu kabla hajafariki, ipo siku nitaichezea klabu ya Yanga. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nilichomwahidi mama yangu kimetimia, japokuwa yeye hayupo tena kwa sasa. Pia waziri aliongeza kusema kwamba japokuwa mama yake hayupo tena kwa sasa, ila anapata faraja kuona ametimiza ahadi yake. Mtazamaji wa Msafi Media, kwa habari nyingine nyingi za michezo na tetesi za mastaa mbalimbali bongo na nje ya nchi, basi usisahau kugusa neno subscribe lililoko chini ya video hii na kugusa alama kengele itakayojitokeza ili wa kwanza kuwa notified kwa updates zetu zote. Bye bye.